السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Katika wanawake ambao tumeharamishiwa sisi kufunga ndoa nao ni Muislamu kufunga ndoa na mwanamke wa kikafiri. Hili tulisema ni haramu kwa neno la Mwenyezi Mungu kutukataza kusema wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Wala musiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Bakara aya al-Baqara aya 221. Na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala tumsiku bi'isamil kawafiri ni aya ya 10 katika suratul Mumtahina. Wala musiwaweke wanawake wa kikafiri katika kifungo cha ndoa zenu. Kwa hivyo ni haramu Muislamu kufunga ndoa na kafiri. Na hapa tayari wameokotwa si kidogo katika watu wetu, hususa wakimpata mwanamke ambaye ni kafira, lakini tu iwe rangi ni nyingine, sio hii yake nyeusi. Basi akimpata kwake huwa ndio imepata kulikweli, chembelecho nlimbukeni, hajui kupacha, na akipacha mageni basi ampate pengine mwanamke kinyanya kinyanya kinyanya, igu duniani igu ahera. Lakini mchumvuli ukamwona cheche kulikweli, amepacha hususa kiwa kile kinyanya kina sinti, basi kimtukue kimpeleke atakapompeleka, kwa kuwa amemwatia majumba hapa na akubali kufunga ndoa naye. Haya yako sana ndugu zanguni katika imani, na ni haki sisi tuyarekebishe. Lakini angalia wanavyoni wetu wasema illa al-hurrat al-kitabiyya, isipokuwa mwanamke hur mungwana kitabi al-kitabiyya, ambaye ni katika alladhina utul kitab min ahli al-kitab, al-muhsana aliyehifadhika alihifadhiwa, fayajuzu lilmuslimi an yatazawajaha, mwanamke huu al-kitabiyya Muislamu afaa kumuoa. Tofauti iliyoko tulonao hawa, hawa ni ahlul kitab ama si ahlul kitab, ni tatizo kubwa sana, kwa sababu uko msimamo unaosema si ahlul kitab na uko unaosema ahlul kitab, lakini angalia kwenye ibada zao na kwenye maneno yao utapata uamuzi ya kwamba kwa hawa tuwafaa sisi kuwaoa ama hatufai kuwaoa. Manake masala ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni ushirikina. Ikiwa ni ushirikina, mwambiwa musiwaoe washirikina mpaka waamini. Wakiamini ndio twafaa kuwaoa, lakini wakibaki hivyo hivyo haifai kwetu sisi kabisa kuwaoa. Sasa na al-hurratul kitabiyya al-muhsana, inafaa kwa Muislamu kumuoa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Walmuhsanatu minalladhina utul kitaba min qablikum, kwa maana pia mnafaa kuwaoa walojihifadhi katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, minalyahudi wannasara. Na hii ni aya ya 5 katika suratul Maida. Kwa hivyo kutakuwa wanavyoni wanatualeza hivi, watakunul ayatu mukhassasatan, hii aya itakuwa imehusisha, ni khas liumumi alayatini, imehusisha kuenea kwa zile aya mbili zilizochangulia asabiqataini, fi tahrimi nikahil muslimina lilkafirat, katika uharamu wa ndoa ya Waislamu kuwaoa makafiri. Wa ala dhalika jumhuru ahli alilm, na kwa msingi huu na kwa hoja hii ni jamhuri ya wenye elimu, ya kwamba aya mbili wala tankihul mushrikati hatta yu'minna na aya wala tumsiku bi'isamil kawafiri, itakuwa zimehusishwa hizi kwa kujuzu Muislamu kuwaoa hawa ambao ilikuwa ni haramu sisi kuwaoa, iwapo tu ni katika wale ahlul kitab, tena wawe ni almuhsanatu minalladhina utul kitaba min qablikum. Haya nimeyatoa katika ad-durrul muntaqat,
volume ya 9 safha 135 mpaka safha 138 ni masala yamekuja kwa ufafanuzi sana. Ndugu zangu katika imani, pia ni haramu kumuoa mwanamke aina gani? Wa yahrumu ala al-abdi, ni haramu kwa mtumwa mwanamume. An yatazawaja sayyidatahu, kumuoa bwana wake ambaye ni mwanamke, ambaye ni sayyida wake. Faqad ajma'a al-ulama wa ala hurmati dhalika, wanavyoni wamefanya ijma'a, wamejikusanya juu ya uharamu wa hilo, mtumwa mwanamume kumuoa sayyida yake. Wali annahu yatanafa, na kwa kuwa hilo hupingana, baina kauniha sayyidatahu, kati ya kuwa huu mwanamke ndiye bwana wake, mbosi wake, wa fi nafsi alwaqti zawja laha, na wakati huo huo echi huu ni bosi na huu ni mume wake, na huyu ni sayyida na huyu ni abdi, ni mtumwa, ni haramu. Katika wale ambao pia wameharamishwa sisi kuwaoa kwenye masala tulionao, wa yahrumu ala sayyid, pia ni haramu kwa asayidi. Sayidi ni sayid, mtukufu bwana huyo alomiliki watumwa. An yatazawaja mamlukatahu, kumuoa alomiliki, uko chini ya milki yake, akamuoa ambaye ni msichana. Kwa nini? Ulama wasema li anna aqda almilki aqwa min aqdi nikahi, kifungo kile cha yeye kumiliki ni kina nguvu zaidi kuliko kifungo cha ndoa. Wala yajtami aqdun ma'a ma huwa adhafu min, halikusanyiki kabisa la kifungo cha ndoa na mtu ambaye ni dhaifu kabisa. Kwa hivyo ni haramu kwa bosi asayid kumuoa mamluka wake. Isitoshe, ni haramu ala alhurri almuslimi, kwa mungu na muislamu, an yatazawaja alamata almuslimata, kumuoa kijakazi muislamu. Ayangalia maneno ha? Kwa nini? Li anna dhalika, kwa sababu hilo, yufdhi ila istirqaqi auladihi minha, itampelekea kuwafanya wachuma watoto wake kutokamana na ule ama kile kijakazi. Illa idha khafa ala nafsihi min azina, ulama wetu wa fiqh wasema isipokuwa akiichelea nafsi yake uzinifu. Walam yaqdir ala mahri alhurra, na akawa hawezi kupata mahari ya ule mwanamke ambaye ni mungwana, au thamani alamati, ama thamani ya kile kijakazi. Fayajuzu lahu hinaidhin, itapasa, itajuzu wakati huo kupatikana dharura hiyo, tazawujul amatil muslimati, kumuoa kile kijakazi muislamu. Kwa dalili gani? Kwa neno la Mwenyezi Mungu 25 suratu Nisa, wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat, ziliendelea aya mpaka dhalika liman khashiya la'anata minkum, kwa maana na yule asiyeweza kupata mali, pesa za kuwaoa wanawake ambao ni waungwana, almuhsanati walohifadhika, almu'minati walohumini, basi itajuzu famimma malakat aimanukum, basi itafaa kwa wale ambao mmewamiliki kwa mikono yenu mikono yenu ya kulia, min fatayatikumul mu'minati, kutokamana na wale wanawake wenyu ambao ni waumini, likikosekana hilo. Aya ziliendelea, hilo la kujuzu kumuoa, dhalika liman khashiya la'anata minhu, hilo ni kwa yule ambaye aogopa kuzini. Sasa ikiogopa kuzini na hana la kumuoa muungwana, basi hapo ataruhusika kumuoa huyo ambaye tumemtaja. Wa min alhikmati fi dhalika, na katika hikma katika hilo, annahu yu'manu an takuna hamilan la, haya ni masala ambao kidogo yamechanganyika,
Lakini hapa tumefika kwenye aya ya 25 suratun Nisa, ya kwamba usipoweza kumuoa mwanamke ambao ni muhsana mu'mina kwa kutumiliki, basi utamuoa huyu ambaye ni kijakazi ikiwa tu wachelea uzinifu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.